JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well and good. So subscribe to our channel to get a lot of news, a lot of highlights, and a lot of information. Today is day, and there are big matches between Al Ahly and AS Tunisie for the CAF Champions League semi-final. I think you want to see this game. That's your time. Subscribe, like, and comment to be together for this match. I hope you well. Subscribe, like, and share. Leo ni siku miongoni mwa siku ambapo michezo baadhi itakuwa inachezeka. Moja ya mchezo mkubwa ambao tumeweza kufahamu na kushuhudia ni mchezo kati ya timu ya Kaizer Chiefs dhidi ya timu ya Wydad Casablanca. Sasa moja ya mchezo ambao sasa hivi umebakia kutazama ni nani ambaye ataelekea finali kati ya timu ya Al Ahly dhidi ya timu ya AS Tunis, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 4 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunawasubiri kwa hamu sana kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi tukupe details zote ambazo zinaenda kutokea katika mchezo huu ambao muda si mrefu utakuwa wenye kuanza katika viwanja vya wa mafarao hawa kutokea kule katika nchi ya Misri. Kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba mchezo wa kwanza wa kombe la CAF Champions League katika hatua ya nusu finali, timu ya Al Ahly waliweza kushinda goli moja ugenini pindi walipokwenda kukutana na AS Tunisie, hawa watu kutoka kule katika nchi ya Tunisia. Hapa kuna nchi mbili ambazo zote wanatokea Waarabu. Nchi ya kwanza ni hii ambayo wanatokea Al Ahly, nchi ya Misri, wengi wanaifahamu kama Egypt, na nchi ya pili ni AS Tunisie, ambapo inapotokea timu ya AS Tunisie, nchi ya Tunisia, moja kati ya nchi ambayo sasa hivi ina club nyingi ambazo zinafanya vizuri. Moja ya klabu ambazo zinafanya vizuri kutokea kule ni klabu ya AS Tunisie, timu ya MS Alga na timu nyingine baadhi. Lakini pia vile vile katika upande wa Al Ahly huku tunaona timu kama Zamalek, timu kama Zamalek, Al Ahly wenyewe, lakini pia vile vile tunaona timu kama ile ambayo inafahamika kama Turkey, ni moja ya timu ambazo zinafanya vizuri kwa katika nchi ya Misri. Kitu kikubwa ni kwamba wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao wanasubiria huu mchezo, wadau ambao wanatamani kuona je, timu ya Al Ahly inaweza kuonyesha ubabe ambao walionyesha katika mchezo wa kwanza, au wanaweza timu ya AS Tunisie kuvunja meza kibabe au kupindua meza kibabe katika game hii. Hapa unaweza kushuhudia yote hapa hapa ndani ya GenX Online TV, ili mradi tu usipitwe na hiki ambacho kinaendelea, basi subscribe ili mradi hata mimi pia nijue wapi pa kuanzia katika game hili hapa, ili mradi nifahamu niko na wangapi ambao tunashuhudia game hii live zaidi tukiwa pamoja. Kitu kikubwa ni kwamba ufahamu tu michezo ya CAF Champions League imebakia mchezo huu wa mwisho kuelekea kwa hatua ya finali, ambapo finali itachezeka mwezi Julai tarehe 14, ambapo finali hii itakuwa inachezeka. Kila mmoja masikio yake na macho yake yanategea katika mchezo huu wa Al Ahly. Je, mafarao hawa wanaweza kuonyesha yale ambayo walionyesha mwaka jana dhidi ya timu ya Zamalek katika finali ambazo ziliwafanya mafarao hawa mmoja kupata kombe hili la CAF Champions League. Na unafahamu kwamba timu ya Al Ahly ndio timu pekee ambayo mwaka huu wa 2021 ndio timu ambayo iliweza kuwakilisha Afrika vizuri kwa kutana na timu ya Bayern Munich, kwa sababu Bayern Munich walikuwa washindi wa kombe la UEFA Champions League kwa mwaka 2019-2020, na timu ya Al Ahly ilikuwa ni mabingwa wa kombe la CAF Champions League kwa mwaka 2019 kwa mwaka 2020. Sasa kwa mwaka huu je, 2021 tena wanaweza kuwa ndio mabingwa kwa mwaka 2020-2021? Kwako pia, mimi natumaini wewe utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wenye kuchezesha karata vizuri kwa kujua ni nani ambaye unaweza kumpa karata yako katika timu hizi mbili. Je, ni AS Tunis au ni timu ya Al Ahly? Yote haya yanaweza kuwezekana kabisa. Mimi nakukumbusha tu
usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi tuwe pamoja katika michezo yote ambayo itakuwa inaendelea, tukiacha tu huu mchezo wa CAF Champions League dhidi ya kati ya timu hizi mbili, kati ya timu ya Al Ahly lakini pia vile vile na timu ya AS Tunis. Kwako wewe ndio shabiki namba moja wa Genex Online TV, kimbilie karata yako kuwa na sisi katika kupata details na updates zote ambazo zitatufanya tukuletee kindaki ndaki na kupata kufahamu yale ambayo yatakuwa yanajiri. Natumaini pia una mengi ambayo unatamani kuyaona katika mchezo huu mkubwa, ambapo timu hizi mbili ambazo zinafanya vizuri katika kila moja katika ligi ambayo wanacheza au katika ligi ambazo wanazotokea. Mimi naitwa Mr. Genex Online TV, utakuwa umetisha sana ukifanya hivyo. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kupata details nyingi sana, lakini pia vile vile bonyeza alama ya kengele kwa kupata details ambazo zenye ueledi lakini pia vile vile zenye umakini wa hali ya juu. Moja ya story ambazo hapa tunazileta ni za kimichezo, lakini pia vile vile highlights za magoli yote ambayo yanatakuwa yanatokea katika michezo baadhi ambayo inakuwa inaendelea. Nini tena utakuwa umekosa? Hapa ni sehemu stahiki kwako kupata kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea katika masuala ya kabumbu. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate details zetu kinaga ubaga. Ebane, ciao.